إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ويقول أيضا: فاستبقوا الخيرات. إخوة الأعزاء، فموضوعنا اليوم يقول: بادر قبل أن تغادر. بعد أن أشكر من يزنب سبحانه وتعالى نبنتك يا رحمة أنتم محمد صلى الله عليه وسلم Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atambia katika Qur'ani takatifu: wasari'u, fanyeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kukimbilia msamaha utokao kwa Bwana wenu, wa jannat, na pepo, arduha, upana wake, as-samawat wal-ardh, ni mbingu na ardhi, uiddat, zilizoandaliwa, lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Katika maudhui yetu ya leo tuna unwani inayotuambia tanguliza kabla hujaondoka. Tanguliza kabla hujaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na sisi kwa njia ya kutuamrisha kuwa sisi tufanye haraka kukimbilia msamaha wa Mola wetu na kukimbilia pepo ya Bwana wetu, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza upana wake, kupanukia kwake nafasi iliyoko kwa hiyo pepo ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat, hilo limeandaliwa, lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Pepo imeandaliwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa hapana lengine, kama tulivyo katika ulimwengu, ni sisi tufanye haraka, tutangulize kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake, kabla sisi hatujaondoka katika huu ulimwengu. Hatuwezi kwenda itafuta pepo akhira baada ya kuondoka. Pepo yatafutwa duniani siku zote, pepo hutafutwa duniani, na jambo lolote la natija hutafutwa mwanzo, sio mwisho. Ndiyo ukaona mtu kuwa mwalimu hutafuta ualimu akiwa mwanafunzi, mtu kuwa tajiri hutafuta utajiri akiwa ni maskini. Sasa na pepo iko akhera, hutafuta duniani. Ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi maneno kama haya. Utampata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika maneno yake mazuri ambayo tumenakiliwa tukaletewa
fatakunu fitanu, mutakuwa na zitakuwa fitna. Nyinyi wenyewe mutakuwa ni fitna au mutakuwa katika fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia sisi tufanye haraka kuzitenda amali njema, kwa sababu kutakuja fitna, kwa sababu nyinyi wenyewe mutakuwa ndani ya fitna. Kivipi? Muangalie mwenyewe akueleza kivipi mutakuwa katika fitna au nyinyi mutakuwa fitna. Kapita minal layli mudlim, fitna itakayokuweko itakuwa ni fitna kubwa kama usiku wa giza. Na tunajua usiku wa giza unapotembea, mwezi haupo, na pengine area unayotembea hakuna mataa, wewe unachukuliaje katika kutembea kwako? Ikiwa ni adui, humuoni uko kwa upande gani? Ikiwa ni jiwe, hulijui liko wapi, utalikungwa halini. Ikiwa ni shimo, pia hulijui liko wapi, utatumbukia lini. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mutakuwa katika fitna kama mfano wa usiku wa giza. Ina maana usiku wa giza, kila ukiendelea usiku giza huzidi. Sio kuwa saa moja giza limeingia, baadaye moja kwa moja itakuja mwangaza mwangaza. Usiku uliozingatiwa ni usiku full giza, yaani giza limeendelea kuanzia mwanzo usiku mpaka kumalizika usiku. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume ni kwamba kila umri ukienda, kila miaka ikiongezeka, mutakuwa mapambana nazo hizo fitna. Na ndiyo mfano wa anayetembea usiku, kila usiku unaokwenda ikiwa ni usiku wa giza, giza baada ya giza baada ya giza baada ya giza mpaka kupambazuka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mutakuwa katika fitna, na zitakuweko fitna katika maisha yenu kama mfano wa giza la usiku. Yusbihu rajul, ataamka mtu asubuhi akiwa mu'minan, mu'min na imani yake kamili, wa yumsi kafira, na ingiliwa na jioni akiwa ni kafira. Ni zama zitakazokuja alizozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tusemi bado yako yanayoendelea, annasu yusbihuna mu'minuna thumma yumsur wa hum kuffar. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia itakuwa ni fitna mwanadamu yuamka akiwa ni mu'min, aingiliwa na jioni akiwa ni kafir. Wayumsi mu'mina, na kuna wanadamu wataingiliwa na jioni wakiwa ni waumini. Mwanadamu ameingiliwa na jioni ilhali yeye ni mu'min. Wayusbihu kafira, na apambazukiwa akiwa kafiri. Yaangalie maneno haya, kisha uende katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi, ili uelewe kuwa hakuna kipindi, hakuna wakati wa kumpoteza. Unganisha maneno haya yaliyoko katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira hii ya kwanza, kisha uunganishe na inayofuatia iliyopokewa na Tirmidhi, utaona kuwa na pasa utakuliza. Sifai kuchelewa, taimu yoyote nitaondoka. Ikiwa taimu yoyote nitaondoka, kile kipindi
yasema ya kuwa badir bil a'mal, tanguliza, utangulize amali as-saba, saba tanguliza hizo amali. Kufanya ya kheri, una nafasi ya pesa, tumia pesa ile kufanyia khairat. Kila panapotakikana kheri, hakikisha mkono wako umeingia kabla hujafukarika ukakosa nafasi ya kufanya. Na maana hii ni kwamba wakati wote ukiona wewe kheri imekuja na unao fursa ya kufanya, usiseme nangojea nifikie kiwango fulani, ngoja niwe tajiri angalau wa kuwa na bilioni moja, ngoja niwe tajiri angalau kuwa na milioni kumi. Isiende hivyo. Wewe fursa imekuja ya kheri hii hapa, na nafasi yako ni shilingi 500, tumia ile fursa. Usiseme nangojea nafasi ya 1000. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi nyinyi mwangojea mpaka uwafikie ufukara utakaowakosesha nafasi? Hiyo ndio maana ya kuwa mwangojea mpaka ufukara utakaowakosesha nafasi. Usiseme kwamba basi hivi nilivyo ni maskini, bado mpaka angalau niwe na pesa kiwango kadhaa. La, ikiwa nafasi iko kwako ya kufanya kwa shilingi 500, ya kufanya kwa shilingi 200, fanya, kwa sababu hujui huko unakolenga kwenda kutoa 1500 au 1050, hujui kiwa kakufikia wala hujui kiwa utaipata nafasi. Tanguliza. Vile vile akaendelea kusema, au ina mudhiya, au mmoja ya utajiri wenye kupoteza. Angalia huku wameofukana ambao utamkosesha mtu nafasi awee amekumbaa kwingine, huku tuambiwa au ina mudhiya, au utajiri wenye kupoteza. Innal insana la yatgha arra'ahu istaghna, hakika mwanadamu huenda akapotea wakati anapojiona yeye katoshika. Kwa hivyo wakati ule ule ambapo wewe unao nafasi japo ni ndogo, usiseme ngoja angalau niwe na za starehe kando na za kutoa heri kando. La, usingoje utajiri huo ambao utakupelekea mahali kuwa wewe umeingia katika pumbao moja kwa moja, hata kheri ukazisahau. Kwani utajiri mara nyingine humpoteza mtu, pamoja ambapo mwanadamu hutakikana awe ni mwenye kupeleka shukurani za hali ya juu pindi Mwenyezi Mungu anapomtajirisha. Kisha akatwambia, au iraman, au mamoja ya uzee mufannida, uzee ambao unamwondoa mtu akawa hana awezalo. Hii ukiiangalia hadithi hii haimtoi yoyote kati yetu. Maskini yumo ndani, tajiri yumo ndani, kijana umo ndani, mzee umo ndani. Angalia kifungu hiki kinavyosema, au irama, au mmoja ya uzee. Subhanallah, wacha kumbe
uko wapi mkataba wa makubaliano yako na Mwenyezi Mungu kwamba wewe utafika miaka 40? Uko wapi mkataba wa makubaliano yako wewe kuwa kesho utafika? Hamna. Sasa Mtume kupokea maneno haya kuambiwa sisi kuwa au mangojea uzee ambao unamkosesha mtu nafasi ya kufanya, umekuwa mzee, utaweza wewe kuja kusimama tahajjud hapa nusu saa raka moja? Ikiwa nusu saa iliweza au zaidi ya nusu saa iliweza kumsumbua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya masahaba alikuja kumfuata Mtume iwaswali. Mtume ameanza sala, yeye akaenda chooni huyu bwana akatawadha, kisha akaja akafunga sala, amemfuata Mtume. Mtume alikuwa ameanza mbele, akamfuata Mtume, akaendelea kusoma, akasoma, akasoma, akamaliza sura Al-Baqara, amemfuata. Akaingilia Ali Imran, amemfuata mpaka aliwamaliza. Tena yule bwana anasema mpaka nikawa na dhana mbovu. Dhana mbovu ni vipi? Kwamba nimwepuke Mtume swali pekee yao, maanake kisimamo hiki sikiwe huyu kijana. Je, mzee? Je, mzee? Kwa hivyo usingojee uzee, kijana, popote ulipo usingojee uzee. Hakuna yoyote ajua pia atafikia katika uzee hapo. Ni mipango tu tumepanga. Mimi nitaka nikifika miaka 50 basi niwe nishafanya hivi. Mimi ninapanga baada ya miaka 10 nitakuwa ninafanya hili. Lakini ni mipango, mwenye kupitisha akuangalia na kukucheka. Maskini, uwapanga miaka 10 kumbe uliobakisha miezi mitano wewe. Vijana, kimbilieni misikitini, msiihame misikiti, wala msijitilie saini kwamba daraja yetu ni hii, ilobakia ni ya wengine. Manake kuna baadhi ya viumbe hivi leo ndani ya Ramadhani hujibainisha wazi, sisi kiwango chetu ni hiki. Ramadhani mpaka 15, Ramadhani mpaka 15 tushamaliza kasi. Allahu Akbar, kasi humalizika vipi kwa kijana? Kasi haimaliziki kwa kijana, maana yeye ndiyo yuko mwanzo wa kasi. Afaa ikianza Ramadhani basi mpaka ahitimishe, sio kuwa ameanza Ramadhani safu ya kwanza kila wakati, tarehe 10 basi yuko safu ya tatu, tarehe 15 uko safu ya mwisho, ikiingia 16 hata jamaa haipati. Sienda hivyo, usingojee uzee, patiliza. Time yoyote waweza kuondoka. Akasema tena au mautan fania, au mambo ya mauti yenye kumaliza. Mauti yakija yanamaliza, na yakimaliza yamemaliza hisabu yako, imekufungia kitabu chako. Umekifunga vipi kitabu chako? Hakuna tena kitakachoandikwa isipokuwa ulichokinuilia kiendelee kuandikwa, nayo ni kheri uliyoianzisha katika ardhi hii, kwa kufa kwako ikawa inaendelea. Hiko ndicho kitakuwa kinaendelea. Idha mata ibnu adam inqata amalu ila min thalath, tatu hizi: sadaqa jariya, ilmu yuntaba bihi, ilmi yuntaba bihi, wa salih yad'u lahu. Hivi vitatu, jiulize wewe sasa, uwe katika hali
sallallahu alayhi wa sallam au masihi au mngojea masihi dajjal wala yati illa fi dhirahi balal nas wala takuja masihi dajjal isipokuwa katika kupoteza watu. Angalia mtume asema au masihi au mngojea masihi fasharrun ghaib muntawir, ni uovu ambao haupo lakini muntawir unangojewa. Masihi Dajjal ni shari ambayo haipo hapa hivi sasa lakini inangojewa. Na kitokea kwa tabia tulizo nazo ni wachache kuvuka. Amekuja, akija atakuja katika hali ambayo maisha magumu, mvua hakuna, chakula hakuna, na watu wana tamaa. Hapo ndipo atakapowaonyesha vioja, mali yatakuwa rahisi kupatikana, mvua atakuwa iwasema tu mvua nyesha unyeshe, mimea iote hapo pa hapo, vyakula vitoke hapo pa hapo. Waonaje tunozoea zare la rahisi kwa maisha ya leo? Usikie siku hizi leo amekuja bado ukataka hata mali kiasi gani iwakupa zare. Watu wa zare sisi hivi tulivyo, ni wangapi watakaovuka huko kutokana na Masihi Dajjal? Ndio mtume akasema kuwa fasharrun yumtawa, ni shari inayongojewa. Usiombe kupambana naye, usiombe. Ndio pale utaona katika tashahudi ukimaliza kuna dua ile inasoma mpaka inataja nini, wa min fitnatil masihi dajjal, Mwenyezi Mungu twakuomba utulinde na fitna za Masihi Dajjal kwa sababu ni fitna nzito. Ndio unangojea au unangojea maradhi ambayo hayatawapa nafasi, yani uwe mgonjwa huwezi kufanya lolote, utapata nini? Tusingojee, tutumie afya zetu, tutumie ujana wetu, tutumie nafasi zetu za mali, na tukiona ufukara kwa ile nafasi ya ufukara pia tuitumie katika kheri, tusije tukapoteza wakati wetu. Ndipo ukaona walikuwa katika hali ya kukimbilia kufanya kheri kutanguliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza siku moja asubuhi kuwauliza masahaba wake ili kuwatia hamu wengine ikiwa kuna aliyefanya hivyo, akauliza man asbaha al-yawm minkum sahima, nani miongoni wenu leo ameamka akiwa ana saumu? Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Abu Bakr akamwambia, ewe Mtume, mimi nimeamka nikiwa nimefunga. Mubadara dhala khair. Fakali, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man at'ama al-yawma minkum miskina, ni nani miongoni mwenu leo kamlisha maskini? Qala Abu Bakr, akasema Abu Bakr pale pale, ana ya Rasulullah. Jiulize, pengine kuna fukara amelala njaa jana hakupata futari, na Waislamu huko ni hatari jamani. Tuhakikisheni wenzetu tumewafuturisha, tuhakikisheni wenzetu tumewasaidia, tuhakikisheni kwa haya kuwa ndiyo yatakuwa ni mubadara kabla al-mubadara, utangulizi kabla ya kuondoka. Hili ni la pili. Abu Bakr akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema tena, man minkum, ni nani miongoni mwenu tabia aljanaza, amefuata jeneza, nani amekwenda kuzika leo?
Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Hapa inatakikana utie akili. Hili ninakuuliza tu, nani amekwenda kuzika? Wewe unaweza teta na mtu ukaokatataa kupatana naye mpaka akafa na ukasema yule mimi sendi hata kumzika? Allahu Akbar, ni yapi haya? Kwa nini? Mbona waitupa kirat ya kwanza na mbona waitupa kirat ya pili? Kwa sababu ukifuata yule ukaja ukamsalia, ushabeba thawabu kirat mfano wa Jabal Uhud. Ukifuata mpaka ukaenda ukamzika, ushabeba thawabu mlima wa pili mfano wa Jabal Uhud. Mtume alipoliuliza yeye, qala Abu Bakr, akasema Abu Bakr, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, man minkum, nani miongoni mwenu, ada maridha, man minkum leo ada maridha, nani miongoni mwenu leo akamtembelea mgonjwa, amemfanyia ziara mgonjwa? Qala Abu Bakr, asema Abu Bakr, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni wangapi huwa wagonjwa mpaka mgonjwa mwenyewe akawauliza, huyu fulani yuko au ni vipi? Mimi nakaambiwa yuko, tumuona, mpeni habari kuwa ni mgonjwa, na akapewa habari akajitia na shughuli mpaka mara siku fulani Mwenyezi Mungu amemkhitari. Tena niambia kwa mimi ni mgonjwa, sikwenda kumfanyia ziara, ambapo pia umelikosa jambo alilolisema Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa Mungu atamwambia yule mtu kuwa mimi nilikuwa mgonjwa, ukuja kuniangalia. Mja wake atamwambia Mungu, wewe ni Mungu Bwana wa viumbe wote, nitawezaje kuja kukuangalia na wewe utakuwaje mgonjwa? Mwenyezi Mungu atamjibu mja wake, kwani hujui wewe kuwa mja wangu fulani alikuwa mgonjwa, na lao ungelikuja kumtembelea huyo mgonjwa, la wajatani inda, ungelinipata mimi hapo. Galeni mama, haya manne yanayokusanyika kwa huyo Bwana Abu Bakr radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba walioko pale majtamana, sisi hapa hatukukusanyika isipokuwa tumekusanyika na mtu miongoni mwa watu wa peponi. Riwaya nyingine yasema hayatakusanyika haya manne kwa mwanadamu isipokuwa ataingia peponi. Tunaona ili yana neema kubwa. Sasa basi, ikiwa hali ni hii, uko wapi wakati wa kuchelewesha? Tuhakikisheni katika swala tumejaa, katika saumu tumeifunga inapopasa, katika wagonjwa tunawatembelea, katika kutoa tuko mbele, kwa sababu jamani, hatujui kuna vitu vinatokea katika dunia hii vikakufanya wewe huwezi tena kulifanya lile jambo. Sasa ukiwa na nafasi, una afya yako itumie, una nafasi ya pesa zako zitumie katika khairi, ili yakitokea yale yanaokuwa ni vizingiti, Mwenyezi Mungu anaiangalia hali yako, ulikuwa na tabia gani kabla kizingiti hakijatokea, kabla hujakuwa mgonjwa ulikuwaje, kabla hujazeeka ulikuwaje tabia yako. Ikiwa mwendo wako ilikuwa ni katika kheri, hukosekani, basi vile vipindi wewe vinakujumuishia kheri. Nipo safari moja, Mtume aliwaambia masahaba wake, inna bil madina nas, hakika ndani ya Madina kuna watu wako ndani ya Madina.
kisha thawabu namna tunavyopata sisi ndivyo wanavyopata wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia sharakukum illa sharakukum, isipokuwa ameshirikiana na nyinyi fil ajri, katika ujira, asema habasa umul udhur, kilichowazuia ni udhuru wasitoke. Pengine wengine ni wagonjwa, wengine wameumia, wengine wana vitu wasimamia, hizi ndizo zilizowafunga kwa haki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipa hawa waja namna mnavyopata nyinyi, kwa sababu wao kule kule walipo wana hamu. Wajiuliza, tujue wenzetu wamefikia vipi, tujue wenzetu wanasumbuka vipi. Yaani walikuwa na hamu ya kuja, lakini udhuru ukawazuia. Sasa wewe kwa tabia yako, kila mwaka ulikuwa swali tarawehe, Ramadhani hii Mwenyezi Mungu akakufanya mgonjwa, ukawa huna nafasi, huwezi hata kuswali, hata kuja msikitini, pale nyumbani pia ukawa huwezi kuswali. Mwenyezi Mungu aangalia kule nyuma ulikuwaje mwendo wako. Sasa ikiwa mwendo wako ulikuwa hukosekani katika haya, tushariku haulai alladhina yusalluna hadha hadhihi sala, unashirikiana na hawa watu kithawabu wanavyopata na wewe wapata vile vile, kwa sababu anatambua udhuru wako. Ndio kambi utakuliza, kwa sababu litakalotokea lolote ikiwa ni pingamizi, thawabu utapata kama wanavyopata. Ikiwa ulipo kitoa Ramadhani ile, Ramadhani ile umeshikika, huna nafasi na hamu unayo, Mwenyezi Mungu aangalia ulipokuwa na hivi sasa ulipo, akulipe thawabu ya mfano wa watu wanavyotoa. Badiru, tangulizeni, wastabiqul khairat, shughulieni katika kushindana katika hizo heri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii iwe ndiyo Ramadhani pia ya kuzidisha mashindano ya kutanguliza heri katika matendo yetu. Tusirudi nyuma kwa kugawanyika Ramadhani au kwa kumalizika Ramadhani, twendeni nayo mpaka mwisho tupate bandari salama, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitutoa ndani ya Ramadhani tuwe ni nani? Almuttaqun, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim.